Wakati da Young Africa ikiendelea kusaka ni upi mrithi sahihi wa jezi ya Feisal Salum Fei Mtoto, jezi namba 6. Sasa nimepenyezewa jina hili, jina hili litakuwa sio ngeni kwako mtazamaji wa Rich Sports, kwa sababu umekuwa ukitia bidii kwa kusubscribe kupitia Rich Sports, kwa sababu ni sehemu pekee ya kupata habari ambazo zenye ukweli na uhakika takriban 100%. Kwa sababu habari hii uwezi kuipata sehemu yote, bali utaipata kupitia Rich Sports, kwa sababu ni sehemu pekee ya kuzungumza michezo ama kuwa karibu na michezo, hiyo kwenye simu kiganjani, kompyuta au laptop. By the way, nimepata habari ambayo ikimuonesha kijana wetu anamzungumzia Skudu. Skudu bwana ni miongoni mwa wachezaji Skudu Makudubela, na niko hapa kuthibitisha na nitakupa full package stories ambayo imetrend kwa swala zima la kijana huyu. Kabla sijaendelea, hakikisha kwamba una subscribe kwa wingi, una share, una like na ku comment, hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku. Popote ulipo duniani, Rich Sports imekuwa kizungumza ukweli na uhakika takriban 100%. Popote ulipo duniani, lakini pia tumetoa fursa kwa wewe Mtanzania. Kama hupo Tanzania, niambie unatazama kunisikiliza kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa, niambie tu mkoa gani, lakini pia kama upo nje Tanzania, pia usiofu, niambie unanitazama kunisikiliza kutoka nchi gani. Na mimi pia nitaketi chini katika kiti changu na kupitia maoni yenu moja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa tuende kazi. E bwana, namba 6 inaswakwa kwa hari na uvumba. Hii ni mara baada ya kuzuka sintofahamu nyingi na stories zimekuwa nyingi kuhusu kwa kile ambacho kimetokea, na tutazungumza. Niko hapa kukupa full package stories ambayo imetrend na imechukuliwa B-series kulikweli, swala zima la Skudu Makudubela kujiunga na klabu ya mabingwa wa kihistoria. Nadhani nakumbuka kipindi kile wanacheza kombe la shirikisho, kama sijakosea, katika hatua kama ya, ilikuwa ni nafikiri ni nusu finali ambayo iliwakutanisha Marumo na da Young Africa. Walifanya vizuri kwa kweli na ubora wa Skudu Makudubela ulionekana. Ni kijana ambaye ukimwangalia mwili wake ni mdogo, lakini ana miaka 33. Sasa stories zimekuwa nyingi na kusema kwamba huenda akamkabidhi jezi ya Feisal Salum Fei Mtoto. Imekuwa ni full package stories ambayo imetrend na imechukuliwa B-series kwa kweli, kuhusu lazima kwa kile ambacho kimetrend na kimetokea katika mtandao wa kijamii. Tumeshakusha kuondokwa na Feisal Salum Fei Mtoto kuelekea katika klabu ya matajiri wa Chamanzi ambayo imezaliwa mwaka 2004, huku akiwa wameweka kambi zao pale Tunisia, kama sijakosea, na walicheza Yuskacha hapo na timu ya Al Hilal kule Sudani na walichapikana. Of course Azam ilikuwa ni ya moto kuliko kutoka na goli 3, lakini pia Al Hilal ilitoka na goli 0. Hii ni mara baada ya kujifua ndani ya pre-season kuelekea katika msimu ujao, nikizungumzia msimu 2023-2024, kuhakikisha kwamba kile ambacho amekiamini basi ni kuvuka mpaka boda. Maono ambayo ameyaona basi ni kuhakikisha kwamba lazima mataji yao yarudi Tanzania, katika ardhi yao ya Chamanzi jijini Dar es Salaam, Tanzania. Mabingwa wa mara 29 da Young Africa wameendelea kung'ala sana katika kila sehemu na kutafuta ni upi mlisi sahihi wa fisto ni kalala maile. Lakini pia kwa story ambazo zimezipata hapa, Skudu Makudubela huenda akajiunga na klabu mabingwa wa kihistoria na atapewa, atakabidhiwa namba 6. Hii ni mara baada ya stories kuwa nyingi kulikweli, na niko hapa kukuthibitishia popote ulipo duniani. Nasema kwamba Lidan Skudu Makudubela ni mwananchi. Nipo hapa kuthibitisha kuwa Yanga wamekamilisha usajili wa winga Skudu Makudubela. Skudu Makudubela ni mwananchi rasmi na utambulisho utafanyika ndani ya wiki hii. Sasa hii ni habari ambayo ni nzito kwa kweli na ambayo imetrend na ku take over kwa kweli like never before. Wananchi amnidai juu ya huyu mwamba, subirini utambulisho rasmi. Sasa subiri utambulisho rasmi umekaa poa sana. Comment za wadau kama umesema wewe, umesema mchezaji mzuri, lakini shida ni anachezaga mechi chache mno, sijui shida ni nini. Mgeni anasema Anto Samili Chanda akasema kwangu naona ni usajili mzuri utakaoleta impact kwenye kikosi, so far atatusaidia sana. Mgeni anasema Skudu akatuma emoji ya kucheka. Mgeni anasema tulisema tunakudai au tutajiendekeza kwako. Mgeni anasema comment ya Mumo Goela akasema kiukweli mimi ni Yanga, ila hili dirisha litakumbukwa, huku mbele tulihitaji watu wa kazi wa kuweza ku contribute magori na sio huku nyuma. Timu ilijengwa kwa mzunguko, kwa kumzunguka mtu mmoja na anaondoka, ila kwa mawinga ambao tunao na wanaosajiliwa ni maxi
ndo ana uwezo wa kuleta mchango wa magoli asisti kwa namba nzuri. Ila huyu kama kweli kasajiliwa ni mtu wa show sana. Mara 100 viongozi walikuwa hawataki kutumia hela nyingi, wangeenda hata pare Uganda. Milton Kalisa ana uwezo mzuri wa kuchangia magori kuliko show game. Anyway, ni maoni tu. Mgeni tu Mark akisema huyu ni Molson mtupu. Bwana Skudu ana ushikaji sana na Molson na wote ni marafiki wa kiti cha kwanza kabisa. Agripia Joeri Kisara akasema moja kati ya sajili nzuri sana ya Yanga Africa, Skudu ni winga wa kisasa. Mgesema striker vipi hajapatikana? Striker huenda kapatikana ni namzungumzia hapa Sudi. Huenda kalisi mikoba ya wiki jana. Sasa imekuwa ni full package stories ambayo imetrend na imetake over kwa kweli like never before. Of course, mlitazama mechi ya Malumo Guarantee upande wa in na ndani ya Dar es Salaam, lakini pia ndani ya kule Afrika Kusini, ndani ya kombe la shirikisho bora ambao umeonyeshwa na Skudu Makudubela. Umekuwa na nyakati nzuri kwa kweli. Kile ambacho amekifanya basi kimekuwa kikitake over like never before katika mtandao wa kijamii. By the way, Skudu Makudubela rasmi atajiunga na klabu ya mabingwa wa kihistoria. Imesikilizwa nasi rasmi kusikilizia wiki hii. Ni yupe mbata kwenye Mrithi sahini kwa sababu imekuwa ni full package ya stories kujua nani namba 6 ambaye atatake over ile namba Feisal Salum. Mashuti na uwezo ambao ataonyesha umekuwa ni verify kwa kweli. Jonas Mkude ilisemekana karisi mikoba ya namba 6, lakini pia hakuweza kuipata namba 6. Hii ni mara baada ya sintofahamu kuzuka nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Wengi wamesema kwamba huenda kaisi na stori namba ya namba 6, lakini pia yeye binafsi amekataa kwa sababu namba 6 ameona kwake ina rawama kubwa kweli kweli. Sasa Skudu Makudubela ndio tarisi mikoba ya namba 6 sababu imekuwa ni full package stories, huku Benard Morrison rafiki yake kipenzi hayupo da Yanga Africa. Hii ni mara baada ya kupewa thank you na kuaga mashindano, lakini pia stories zinasemekana kwamba huenda akatimkia kwa matajiri wa Azam, matajiri wa chama wa Chamanza au matajiri wa Azeti, nazungumzia Singida Fountain Gate chini ya Rais Jafet kama sijakosea. Za kubwa zenu swala zima la Skudu Makudubela kujiunga na klabu mbingwa wa kihistoria, huku mkataba wake Malumo Guarantee ameumalizika. Na Skudu bwana ana profile ya kucheza Mamelodi Sundown na Orlando kama sijakosea, Orlando Pirates. Ana uwezo wa kucheza vizuri, lakini pia amepita katika vilabu vikubwa kama Mamelodi Sundown. Zamani ilikuwa ni chini ya rais wa CAF, sasa hivi namzungumzia bwana Patrick Motsepe. Stories zimekuwa nyingi sana za kumsubiria Skudu Makudubela. Ni yapi ambayo atakuja kuyaonesha ndani ya Yanga Africa? Imekuwa ni baraka iliyoje kupitia Ruchi Sports na kuletea Skudu Makudubela. Eti wananchi, wananchi, kwani Skudu Makudubela kipewa namba 6 anayotamba nayo alikamwe vipi au haitoshi? Niachie comment yako chini na mimi nitaweza kupitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Naitwa presenter Rich, subscribe kwa wengi kupitia Rich Sports, share like na comment, utazidi sana kuwa mjanja kila siku.